watu walikuwa wanakwenda kwa msitu wanakata miti na walikuwa wanaleta vitu za goldi ama silver wanapamba, na hiyo ndio ilitokea Christmas trees. Watu walikuwa wanaweka miti kwenye nyumba zao, na ilikuwa ni ibada ya kipagani ambayo Mungu aliwaonya watu wake, akijitambulisha kabisa kwamba mimi ni Mungu na msifanye ishara hiyo, msifanye jambo hili. Wasingeweza kukata miti na kusherekea hiyo sherehe kama muhusika wa mimea ambayo ni miti, ambayo tunamuita Tamuzi, kama nguvu ya kwenye Ares, Mungu mke wa Ares, asingeshirikishwa. Na walikuwa wanafanya hizo ibada, na siku zile saba sasa za mwisho kuingia tarehe 25 walikuwa wanaweka sasa hizo ibada za hiyo miti kwa barabara, kwenye junctions, kwenye nyumba, kwenye maduka. Huko wanakuwa wanafanya hizo sherehe za nguvu sana, zilikuwa kubwa sana za kipagani. Kipindi hiyo ilikuwa ni sherehe ya kipagani kwa ajili ya mambo ya kichawi na mambo ya kumpinga Mungu hapa duniani. Huyu Pop alipokuja, Pop akaamua kuleta hiyo kitu vizuri, akapenyeza. Na alipopenyeza, huyu Pop ndio alianza na Merry Christmas. Haya ni maneno makubwa matatu. Merry kimaanisha mwanamke aliyeheshimika ama aliyetukuka. Alafu Christ ikimaanisha ni Yesu mpako mafuta. Kwa hiyo tusingempata huyu Yesu bila kwanza kumpata huyu mama. Na kuna ukweli hapa, mama alimleta. Kwa huyu mama Pop akamuingiza huyu, na alipomuingiza mama ambaye ni Merry kabisa, alafu akaja akamleta Christ ambaye ni Yesu, alafu akaleta Mass ikimaanisha mkusanyiko ama umati. Kwa wakati anamleta umati, akaeleza vizuri kwamba hii sherehe si mbaya sana ikisherekewa na watu wote, kwa sababu ina Merry. Je, ninyi mumuamini Merry? Wakristo wakamwamini Merry. Yu wale Wakristo wa Uingereza, Wakristo wa Amerika, Wakristo pia wa Italy wakaamini, na kuna ukweli kabisa. Si kama walimwabudu, hapana. Wao waliamini kwamba Yesu Kristo ni Mungu, lakini alikuja kwa njia ya kuzaliwa na mwanamke. Na mwanamke jina lake limekuwa mentioned ndio hapa kwamba ni Merry. Kwao wakaamini pale, kambi basi tusherekee pamoja. Na huyu Kristo sasa ndio mwenye huu umati wa Mass. Alipoleta ile pale, Wakristo wakakubali sasa na wenyewe kuanza kusherekea, kuvaa nguo mpya, kuvaa vitu vipya, kutengeneza nyimbo za Christmas, kutengeneza na kila kitu. Zile filimbi, kadri teknolojia ilivyokuwa, zile filimbi zikaachwa. Basi sasa hivi ikawa ni mziki unapigwa wa Christmas, wakina Bonnie M na nani wengine wakaanza kuinuka kwenye hizi karne zilizofuata, wakaendelea watu wengi wakipiga, mapambo yakaendelea ya kwenye nyumba za watu. Lakini bado sasa yale mapambo ya gold pamoja na silver, ama ukikosa unaweka pamba kwenye ile miti, bado zikaendelea, na Wakristo wakaanza kuongoza wakifanya hayo mambo yakaendelea. Lakini baadaye sasa ikaonekana Wakristo kuingia ni kama wanatukuza sana ama wanasifu sana habari za Kristo wa kweli kwenye sherehe yetu ama kwenye siku yetu tuliyomuingiza. Kwa hiyo ikabidi wapagani wengine wa Italy, wa Rome, wakainuka tena wakawa watata kabisa na kuwaua Wakristo wanayesherekea. Yaani watu wanaingia na daga, wanaingia na kisu, wanaingia na sime, wakati watu wanaabudu wanawadunga kwenye makanisa. Sasa inaonekana wako serious kabisa na kuabudu abudu mambo ya Mungu. Kwa hiyo ikaonekana ni kama upagani utafutwa. Kwa hiyo wakaendeleza kutokea pale wakiwaua na kuwatisha watu. Uingereza tena na Amerika wakakataa tena kusherekea Christmas baada ya kuonekana inatakiwa iendelee. Na wale wachawi waliingia wao kwa nguvu kabisa, wakasema pia Mungu wetu ana nguvu, na wakasema miti tutaendelea kukata according Jeremiah chapter number 10. Wakasema tutaendelea kukata na tutaendelea kupamba. Mimi sizungumzi pale kwenye hivyo vya mapambo yalikuwa yanawekwa, maana ni story ndefu, lakini Biblia inaonyesha Yeremia walianza kufanya karne na karne, shetani akiamua kulikandamiza kanisa na kuudanganya ukweli. Na ikaendelea mpaka wakamuinua mtu ambaye alimka akaanzisha ile misadiko, na ambaye yeye yuko Amerika, akachukua kitabu cha Luka akacheza filimu ya Yesu. Na alipocheza ile filimu alienda kuchezea Israel, na alipocheza Arnold Schwarzenegger baadaye alikuja kumtaka huyu jamaa acheze picha fulani, nafikiri Predator, akamtaka acheze kwenye kile kieneo cha majini.
huyu jamaa akasaini kucheza, Wakristo walioko Amerika na Uingereza na kwingine wakainuka, nafikiri Australia, New Zealand wakati ule, wakampinga sana Mr. Deacon kwamba asicheze hiyo move tena. Hiyo ni story nyingine, huyu aliyecheza hiyo move. Lakini wakati ule alicheza, kuna story mrefu ya kuaminisha. Mpaka leo Wakristo wakionaga maono wanamuonaga huyo Yesu wa huko, yani Yesu kabisa haonekanagi kabisa. Yani aliweza kuteka ulimwengu, mpaka Wakristo wakaweka picha za Jesus ndani, wakaweka picha za Jesus kwenye magari, wakaweka picha za Jesus kila mahali. Lakini walihakikisha kabisa yule jamaa alikuwa na huyo jamaa aliwahi kujieleza kwenye baraza la maaskofu zamani, akaitwa kabisa ili awaeleze watu duniani kwamba yeye sio Jesus, kwa sababu watu walifika mahali wakamuamini. Akaeleza, mimi si Jesus, na mimi naishi maisha yangu ya kawaida, na mke wangu kwanza tulitalikiana na yeye, na mimi naishi na ninagonga waini kama kawaida, na ninafanya nilisoma tu kucheza story, lakini mimi si Jesus. Lakini baada ya hapo bado Christians wanamuamini kama ndio Jesus, na wakiota ndoto, hata picha za Jesus wakati wa Easter zinawekwa ndani na zina kazi wa macho, na watu wanaangalia mpaka wanalia pale, sema ah, yanamchapa kuona hicho kipande, mpaka wameleta passion ya Yesu ambayo hiyo imechezwa na illuminators kabisa, ndo walicheza wale wabaya kabisa, ndo wakaicheza hiyo move kabisa ya kunguru anatoa mtu jicho na vitu vya ajabu. Wakristo, inafika mahali lazima tuweke mambo haya sawa, kwa sababu kuna maisha tunaishi kwa sababu babangu alifanya, mamangu alifanya, na mimi ninafanya. Ifike kiwango ambacho tuanze kusahau hayo mambo ya walifanya watu, alafu tuangalie upya mambo. Kama Yesu atakuwa na faida ya tarehe 25 Disemba, hii ni kuonyesha wagonjwa na wenye mahitaji mbalimbali watapata shida kwenye miezi 11 mingine, kwa sababu atakuwa na thamani kwenye maisha yao ile siku kuzaliwa tu. Na ndio maana Mkristo akishaanza kupenya, kuna renki zikipanda, utamuona akisherekea siku ya kuzaliwa ya tarehe yake, utaona anajipeana kama keki au zawadi kwa watu, kuwafanyia watu vitu kila mara, watu waone umuhimu. Nataka turudi hivi, mama yeyote aliyemzaa mtoto kwenye kitabu cha Luka mlango wa kwanza, nafikiri mstari wa 26 ama 36, Biblia inasema malaika Gabriel alikuja akamuona Mariamu na akazungumza naye akimweleza. Hii inaonyesha ilikuwa ni mwezi wa sita, na kama mimba inatungwa mwezi wa sita, alafu mwezi wa 12 nazaliwa, huyo mtoto ni njiti. Yes. Wewe unawezaje kusherekea na ukaiona ni kuzaliwa kwa Yesu? Mimba imetungwa mwezi wa sita, ndani ya miezi sita mtoto amezaliwa. Hii ni premature. Kwenye kitabu cha Wagalatia, na wakwanza wachache, Wagalatia 4, ulipotimia utimilifu wa wakati, yani Yesu hakuzaliwa premature, alizaliwa kabisa mimba iliyokomaa, mimba iliyofikia, na mimba ikazaliwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kama ni mwezi wa sita mpaka mwezi wa 12, lazima Wakristo wote wang'oe vichwa walivyo navyo, waweke vichwa vipya. Sore kwa kuwakwaza, huwezi kusherekea na huwezi kuvaa na huwezi kusend Merry Christmas kwa maana ya kuamini Jesus, lakini unaweza ukamsendia mtu Merry Christmas ukimaanisha tu vitu nyingine ya tofauti, lakini isiwe ni Yesu kuzaliwa, kwa sababu kwanza ni mbinu ya kipagani, kwa sababu wao walisema Mungu wetu pia ni strong na anaweza. Kwa nini kudanganyia hapa kwenye C? No, tusiweke C kama Christ. Hapana, hapa tuwekeni Xmas, yani ni mkusanyiko without God, mkusanyiko without Christ. Hallelujah. Mkusanyiko bila Mungu na mkusanyiko bila Kristo. Ndio maana wakaweka Xmas. Simetumika mpaka mwaka jana, lakini mpaka leo wanajitahidi kuitengeneza hii Xmas. Hawatuambii kwa nini inatolewa na wanasiasa, wanajaribu kurudisha pale pale. Lakini cha muhimu ni kuamini kwamba Kristo alizaliwa, na kama ukipata mapumziko, pumzika, pata pilau, kula, lakini usiwe ni kwazo nyumbani. Watoto wanazira kwa sababu ya viatu vipya, watoto nao wanahitaji kuvaa, na unashauriana kabisa, unajua hawatatuelewa, watoto hawatatuelewa, hawahitaji kukuelewa, wanahitaji kumwelewa Mungu. Kama Mungu anahitaji nini? Tunahitaji kuwaingizia watoto wetu wajue maana halisi ya Mungu kwenye maisha yao, na tusiwaingize katika njia ya mataifa, according Jeremiah chapter number 10. Inakuwaje unaabudu na kuheshimu
premature, wakati huo ulitungwa mimba sahi. Hivi nani alikuwa na Mungu kati ya mtoto aliyezaliwa kabla ya wakati na mtoto aliyezaliwa wakati ukiwa na wakati? Wewe ulizaliwa kwa miezi 9 kama ilivyo dunia. Jesus wa miezi 6 anawezaje kukutengenezea mbingu? Mtoto wako ataacha, atakuwa mpagani. Wafunze ukweli nyumbani. Bwana asifiwe. Hata kama utawatoa hapa kwenda kuwabembesha mahali hiyo siku ya Christmas, wabembesha ukiwaambia hii ni siku ya wapagani, usiwaambie ni siku ya Yesu. Hapana, waambie vizuri, wajue Yesu alizaliwa, full stop. Hataki kujua tarehe, na Mungu aliificha purposely kwa sababu alijua watu wataleta mambo ya mauzauza hapa, na akaifuta. Asingeweza Mungu asahau bana, asingeweza kusahau, lakini alitoa hii. Kwa hiyo ni vizuri niwatakie Merry Christmas. Oh, umeshaiponda ndio unatakia? Mimi sijaiponda. Mimi sijaiponda, nilikuwa nawasaidia wapagani waliookoka.